nianze na wapi, nimalize na wapi? Kando katikati, haya twende basi. Nauliza nianze na wapi, nimalize na wapi? Kando katikati, haya twende basi. Cheza na mimi. King Monde ni msanii bomba kuwahi kutokea pwani ya Kenya na kutesa anga ya burudani Afrika Mashariki, hasa kwa kibao Kide Kide. Kide Kide ni idea nzuri sana. Na Kide Kide ni idea tofauti ambayo mimi nilikaa nikasema nataka nifanye muziki tofauti. Kwanza Kide Kide ni ngoma ambayo nilipenda, hata mimi mwenyewe nilipenda kwa sababu ya jina lake. Unaona? Ni kitu ambacho mtu ajui, yani akiko hata kutafuta kwa kamusi hamna. Lakini kitu ambacho nikitafuta nikaipa meaning yake mimi peke yangu. Alafu nikafanya muziki ambao unako na represent Kenya mzima na represent coast. Alitatizika mjarabu nilipomshambulia kwa swali kuwa hadi sasa amerekodi nyimbo ngapi. Lakini naweza taja tu ile approximately like kama saini kuna kama ngoma 200. Ya kwa sababu gani? Mina rekodi karibu kila siku. Ili Dazla Kiduche ya rekodi miziki yake, alifanya kazi ya kuchimba mawe kwenye matimbo na kuyauza kule Likoni. Lipata katika kati, nikuwa na rekodi katika wakati mgumu kwa sababu lazima utafute pesa. Na wakati huo mimi sina pesa. So nilikuwa nafanya kazi ya kuchimba mawe hizi. Na chimba mawe, niende nikauze, nipate pesa, nikimbie studio, nipeleke pesa studio, then pia nibakishe pesa kidogo kupeleka nyumbani, unaona, mwenyewe pia nipate pesa ya mfukoni. Barabara, mwanaume kusema la kweli ni effort. Siwezi kuna nikamwomba mama wangu pesa, mama nisaidie na pesa fulani nitakufanya hivi. Kama mwanaume nabidi nitegemee mwenyewe. So mimi nilianza kujitegemea nikiwa mdogo sana, nikitambo sana. Ya na nikajituma na mpaka sasa nimefika hapa. Muda ungekuwa pesa, ningefungua akaunti ya saa. Mapenzi yangeokotwa, ningetulia kabisa. Ila ni kujituma tena, si kujifanya kwa ukarimu na upole mpenzi. Msingi wa Dazla Kiduche almaarufu King Monde ni wenye hazina kuu. Alilewa katika familia ya muziki. Mimi nimezaliwa katika muziki, unaona. Mimi nimezaliwa nikikuta babangu anafanya muziki kwa sababu babangu alikuwa na band, ilikuwa inaitwa Rafiki's Band. Cheza kidogo, waonyeshe madoido. Pinga kidogo, ninapenda vile ulivyo. Nyimbo zake zimesheheni maudhui ya mapenzi. Je, Dazla karogwa na mahabrata? Okay, mapenzi ni kila kitu. Baadaye mapenzi ni kila kitu, hata pia ndege pia wanapendana. Love is everything. Bila mapenzi hakuna mali tutafika. Mapenzi nyara, nyara, usinelewe vibaya. Tumejuana sana, na penzi langu liko imara. Mapenzi nyara, nyara, usinelewe vibaya. Tumejuana sana, karibu kwenye yangu imaya. Ni muziki gani ulimtoa na kumtosa kwenye jumuiya kubwa ya mashabiki? Muziki ambao ulinitoa ni muziki wangu ulikuwa unaitwa, ambao ulinifanya nikajulikana, unaona, na Tana Media, ulikuwa unaitwa Shemegi. Ni muziki ambao niliimba, ni kama nilivyosema, niliimba muziki ambao kila mtu anaweza sikiza, yani Shemegi, Shemegi uliyofanya sivyo. Siri ya kufaulu maishani ni kufanya bidii kila leo. Anasimulia kuhusu motisha yake. Naweza sema kwamba maisha ndio nisukuma. Unaona? Maisha sio rahisi. Talent ni kila kitu kwangu. Unaona? Sina kazi nyingine kando na muziki. Nakupenda sana. Dazla Kiduche amepitia changamoto nyingi katika safari yake ya muziki. Baadhi ya malengo yake amefaulu kutimiza. Ila kuna moja ambalo humkosesha usingize. Changamoto kubwa ambayo nimepitia katika safari ya muziki ni watu kunifananisha. Unajua, nimefananishwa na watu wengi sana. Kuna watu wanifananisha na sijui Paul,
kuna watu mara sijui wakaja kwenye sifanisha na Diamond, unaona. So unajua ni kitu kwangu mimi pia kinanitatiza, kwa sababu kila ninapofanya kitu nikifanya hivi unakuta nafanishwa hivi. So mimi najiuliza sijui nijieke wapi. Nashangaa pale mtu anavyoniambia kwamba wewe bwana unafanana na Diamond katika mavazi yako. So unataka nivae vipi? Nivae matambara? Hayo kando, nilimpa Dazzla fursa ya kipekee kuachia nyimbo yake mpya Waongee. Nyimbo yangu mpya inaitwa Waongee. Waongee ni nyimbo ambayo nimeimba vitu ambavyo vinatokea katika maisha, hasa katika wapenzi wawili. Unaona? Ambayo kukiwa kuna jamaa ama mwanamume na mwanamke wanapendana, unge kuna changamoto zake. Na changamoto nyingi unge naletwa na mtu wa kando. Unakuta anakuja kuleta maneno ili nyinyi mkosane, watu ambao wenye wivu, wenye wapendi maendeleo. Haise, mbona wengi wanahisi nyimbo hii ina mahadhi sawa na hiki kibao cha Chege na Diamond Platnumz, Waache Waoane? Okay, hiyo ngoma ninasema kwamba groove yake hata katika kii zake, unaona? Kwa sababu mimi ninasema kwamba mimi huimba kii nyingine simple sana. Ile ni kii ambayo mimi hata nikikumbuka ni kii C, ambapo kii C unaweza imba nyimbo yote ile. Ila katika ufananishaji wa muziki wangu Waongee na Waoane ni kwa sababu nilipita njia ambazo Adamu ndalipitia. Unaona? Ambazo hata mimi mwenyewe pia nilikaa baadaye nikajishtukizia da. Mazee, najikuta mimi pia nimeingia njia za Damo, nitafanya nini? Kwa sababu ni muziki ambao nimesharekodi na sasa sema nitarudia tena, ni muziki ambao ni mzuri. Unaona? Hata tuseme hata Damo mwenyewe akisikia ule muziki kama sasa hivi, atasema kweli jamaa alipita njia zangu, lakini amefanya muziki mzuri. Bado tunapendana. Nianze na wapi? Nimalize na wapi? Kando katikati haya twende basi. Wow, wananiita Dazzla Kiduche aka King Monde. Unatizama Sauti ya Dhahabu na Laban Shaban, usibanduke mtu wangu.